بسم الله الرحمن الرحيم قل يا عبادي الذين امنوا اتقوا ربكم للذين احسنوا في هذه الدنيا حسنه وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ وَأَرْضُ اللَّهِ وَاسِعَةٌ إِنَّمَا يُوَفَّى الصَّابِرُونَ أَجْرَهُمْ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الواصل الحمد بنعم ونعم بشكر نحمده على آلائه كما نحمده على بلائه ونستعينه على هذه النفوس البتائي عما أمرت به والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب الله العالمين أبي القاسم محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين الذين أَذَابَ الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا اللهم صل على محمد وآل محمد بعد يقوم حميد من يزمهم سبحانه وتعالى أنكم تكيا رحمنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم asalamu alaikum wa barakatuh. ndugu zangu waislamu kama mnakumbuka katika kipindi chetu kilichotangulia tulikuwa tunaelezea uh, tauba tukawa tumeanza uh, vipindi hivi kuelezea namna gani mwanadamu aweza kutumia tauba Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala msamaha na nikasema kwamba huu ni mlango ambao mwenyezimungu subhanahu wataala aliufungua kwetu lazima tuutumie lazima tufaidike na mlango huu kwa sababu ni mlango ambao mwenyezimungu subhanahu wataala ameufungua kwa ajili ya wa waja wake maana asiyekuwa mja wa mwenyezimungu subhanahu wataala hawezi kukosea na akakumbuka kwamba kuna allah subhanahu wataala kuna mwenyezimungu subhanahu wataala ambaye ndiye inabidi atubie kwake sasa tunasema kwamba ni mlango mwenyezimungu subhanahu wataala ameuweka lakini kwa waja wake wale ambao wanakosea kwa sababu hiyo inafahamika kwamba mwanadamu kama mwanadamu anakosea lakini anayekumbuka kwamba amekosea na amemkosea mwenyezimungu subhanahu wataala ni yule muumini ni yule ambaye anatambua kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala yupo asiyetambua mwenyezimungu yeye ni kukosea tu mpaka atakapoingia kaburini au siku ya kiama kwa hiyo ndugu yangu muislamu tunasema kwamba toba kama toba inaondoa madhambi kwa yule ambaye amefanya nini amefanya madhambi na mwenyezimungu subhanahu wataala anasema fa ulaika aasa an yafu anhum wa kana llahu afuan ghafura kwamba hao ambao wanatenda madhambi lakini wanakumbuka kwamba mwenyezimungu subhanahu wataala yupo na amewafungulia mlango huu basi mwenyezimungu anasema huenda hao ambao wanaomba msamaha mwenyezimungu wanamwomba mwenyezimungu subhanahu wataala msamaha basi wajue kwamba mwenyezimungu yeye ni mwenye kutoa msamaha ni mwenye kuwa samehe kwa sababu iweje mwenyezimungu Ta'ala ndiye kafungua mlango huu na we umekosea umemwomba mwenyezimungu subhanahu wataala msamaha kisha mwenyezimungu subhanahu wataala asikupe msamaha la lakini ndugu yangu mwislamu kumbuka kwamba nilisema kwamba tauba kama tauba kuna masharti yake lazima uyatimize nishawahi kutaja masharti ya ya toba sasa na ndio maana mwenyezimungu subhanahu wataala sehemu hii anasema faulaika asa llahu kwamba hao ambao wanakosea na wakaomba msamaha eh? kwa mwenyezimungu subhanahu wataala huenda mwenyezimungu eh? asa llahu an yaafu anhum huenda kwa sababu wewe usije dhambi ambalo umelifanya leo kesho unalirudia kesho kuto unalirudia leo umeliombea msamaha. msamaha kesho kesho kuto unaliombea msamaha basi tambua kwamba wa Ta'ala hawezi kufanya mchezo wa kitoto kumba, leo akusamehe, akusamehe. haiwezekani kwa hiyo ndugu yangu mislam wewe utakapoamua kumuomba msamaha mwenyezi Mungu wa Ta'ala hakikisha kwamba lile dhambi ambalo umeliombea msamaha leo kesho usirudie na hapa ni miongoni mwa masharti ya nini ya toba mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hiyo ndio maana anasema kwamba asa huenda huenda mwenyezimungu subhanahu wataala akawasamehe aka lakini mwenyezimungu anasema wa wakana Allah pamoja na hayo mwenyezimungu subhanahu wataala yeye ni mwenye kusamehe kwa wale ambao wametimiza masharti ya toba sasa kitu kingine ambacho twaweza tukakizungumzia hapa ndugu yangu Muislamu kwamba je toba ni siku zote uombe toba kwamba na hapa ndugu yangu mwislamu nasema kwamba ni siku zote uombe toba ha? siku zote uombe toba au siku zote kwa mwanadamu inabidi aombe toba lakini sio siku zote uombe toba kwa dhambi lile ambalo unalifanya kila siku kwa kulikadili na hii, na hapa kuna tofauti kwamba siku zote mwanadamu au wanadamu waombe msamaha wamuombe mwenyezimungu subhanahu wataala msamaha wa madhambi walioyafanya wa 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 lakini si wewe kwamba uombe msamaha wa dhambi lilo hilo hilo ambalo unalifanya kila siku unalikadili mwenyezimungu subhanahu Ta'ala anasema wa ta yacmalu suan au yadhlimu nafsa thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafurar rahima kwamba yule wa yaamal na yeyote ambaye atafanya uovu au maanake hapa uovu ni dhambi yani amefanya dhambi madhambi ni katika maovu sasa mwenyezimungu anasema wa waman yamal suan yeyote ambaye atafanya dhambi au yadhlimu nafsah na ndugu yangu mislamu kama unakumbuka vile vile masala kama hii niliiweka wazi kwamba kufanya madhambi kuna madhambi ambayo mwanadamu anayafanya yeye na watu ambao wamemzunguka yani si kwamba ni ni mwenyewe anawafanyia wenzake lakini kuna kuidhulumu nafsi kwa kufanya madhambi kujifanyia wewe mwenyewe nafsi yako ukaidhulumu basi hizi ni sehemu ambazo mwenyezimungu subhanahu wataala anazitaja kwamba au yadhulum nafsa au aidhulumu nafsi yake thumma sasa baada ya hapo akatambua kwamba yeye ana madhambi kwamba kuna wanadamu amewafanyia madhambi na yeye mwenyewe amejifanyia madhambi amejidhulumu yeye mwenyewe basi mwenyezimungu anasema thumma yastaghfiri llaha kisha akamuomba msamaha mwenyezimungu subhanahu wataala basi mwenyezimungu anasema mtu ana namna hiyo ambaye amekumbuka hivyo yajidillaha anamkuta mwenyezimungu subhanahu wataala gafuran rahima angalia mwenyezimungu subhanahu wataala anasema yeye ni ghafuran mm -hmm. anamkuta mwenyezimungu ni mwenye kutoa msamaha lakini kuna sifa nyingine mwenyezimungu subhanahu wataala ameifuatisha anasema rahiman yeye ni ni mpole si kwamba ndugu yangu mwislamu waweza ukamkosea mwanadamu mwenzako ukamuomba msamaha juu ni mwanadamu mwenzako sasa yule mwanadamu yeye atakapoamua kukusamehe unaona basi anataka umnyenyekee kuna wanadamu wa hivyo anataka umnyenyekee na anataka akuendesha anavyotaka unaona sasa lakini angalia mwenyezimungu subhanahu wataala yeye anasema ala kuli sheiin qadir yeye ni mwezo wa kila kitu unaona lakini mwenyezimungu subhanahu wataala yeye anasema kwamba ukinikosea nitakupa msamaha unaona lakini vilevile nitakuwa mpole kwako yani yeye mwenyezimungu hahitajii kukulazimisha eh, kwamba yani kama haa wanadamu wengine ambao wanataka wanyenyekewe kwa sababu eti amekupa msamaha eh, akuendesha anavyotaka sasa mungu hayuko hivo unaona mungu hayuko hivyo kwa hiyo mwenyezi mungu anasema kwa kwamba yeye ni ghafuran lakini baada ya kusamehe makosa ya wale ambao wamefanya nini wamemkosea je anasema kwamba yeye ni rahiman hii ni sifa ambayo ni ya mwenyezi mungu subhanahu wataala lakini ndugu yangu mwislamu kitu kingine ambacho twaweza tukakielezea hapa ni kwamba mwanadamu ambaye anafanya madhambi kwa makusudi yeye iweje maana hapa ndugu yangu Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala anaposema kwamba mimi nawasamehe wanadamu kwa madhambi walioyafanya je nifanye madhambi makusudi ninavyotaka na ninajua kwamba ni dhambi maana yake kufanya madhambi makusudi ni nini ni kufanya dhambi na unafahamu kwamba hili ni dhambi ambalo nalifanya na unafahamu kwamba mwenyezimungu Ta'ala amefanya nini amelikataza lakini wewe kwa kiburi kwa kujiona unalifanya sasa je hapa iweje mwenyezimungu Ta'ala atakusamehe au hatukusamehe wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anasema kwamba aa At-taubatu ala atubat alى ya'maluna as-su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qarib faulika ytub alayhim wa kana Allahu aliman hakima kwamba hakika si vingine eh? kwamba tauba kwa Mwenyezi Mungu kumuomba toba Mwenyezi Mungu subhanahu wa Ta'ala ni kwa wale ambao wanatenda maovu bila kujua unaona ndugu yangu muislamu kwamba wanatenda maovu bila kujua ndiyo anatenda ovu kisha baadaye ah, anatambua kwamba nimefanya ovu fulani hili ni ovu kwa mjibu wa maelezo ya mwenyezimungu subhanahu wataala yani kwa mjibu wa sheria ya kiislamu kwa mjibu wa quran kwa mjibu wa maneno ya bwana bwanamtue muhamadi salllahu alaihwaali wasalama wa kwa mjibu wa maneno ya viongozi wa tukufu baada ya bwana sallallahu muhamadi wa alihi wasalama anakumbuka kwamba hili ambalo nimelifanya ni kosa basi anafanya bijahala amelifanya bila kujua sasa anasema baada ya hapo mwenyezimungu subhanahu wataala anasema thumma yatub thumma yatubuna min qarib hapo hapo anamuomba msamaha mwenyezimungu subhanahu wataala anakimbilia kwa mwenyezimungu subhanahu wataala sasa mwenyezi mungu anasema watu wenye sifa kama hizi faulaika yatubu llahu alaihim mwenyezimungu subhanahu wataala watu wanamna hii anakubali toba yao kwa hiyo hapa hakuna hakuna shida wala tatizo mwenyezimungu subhanahu wataala atakubali toba yao sasa mwenyezimungu anasema wa kana llahu aliman hakima na mwenyezimungu yeye ndiye ambaye ni mjuzi si mtu mwingine naam kwa nini mwenyezimungu subhanahu wataala hapa anasema kwamba yeye ni mjuzi kwa sababu ndugu yangu muislamu wewe huwezi ukamdanganya mwenyezimungu subhanahu wataala ukasema kwamba ya allah mimi nimefanya hivi lakini nilikuwa sijui hali yako umefanya unajua huwezi ukamdanganya mwenyezimungu subhanahu wataala kwa hivyo wewe ukifanya tendo pale unapofanya tendo ina maana mwenyezimungu subhanahu wataala anafahamu yaliyopo katika nyoyo zenu au nyoyo zetu kwa hiyo wewe utakapotenda ukafanya uovu huwezi ukasema au ukawa na majuto ha? kwa kujionyesha kwamba nimefanya lakini nilikuwa sijui mwenyezi mungu ye anasema wakana allahu aliman kwamba yeye mwenyezi mungu ndiye anayetambua yanayopatikana katika nyoyo zenu kwa hiyo huna haja ya kumdanganya wewe kama umefanya bila kujua basi mwenyezimungu anajua ndio maana Mwenyezi mwenyezimungu anasema kwamba yuko tayari kutoa toba kwa watu wa namna hii lakini yule ambaye anafanya makusudi anajua asijidanganye kwamba anamdanganya mwenyezimungu subhanahu wataala eti amefanya bila kujua la usifanya hivo lakini vile vile na hapa tunasema kwamba uomba toba muombe msamaha mwenyezi mungu subhanahu wataala hata kama umefanya makusudi muombe mwenyezimungu subhanahu wataala laalla huenda mwenyezimungu subhanahu wataala kama wewe utaendelea kukariri toba mm, ukairudiarudia rudia, basi mwenyezimungu subhanahu wataala ataangalia dhamira yako ataangalia ile nia yako ulionayo na ataangalia moyo wako kama ume umesafisha umes, umekuwa safi umekuwa tahir basi mwenyezimungu subhanahu wataala huenda lile dhambi ambalo umelifanya makusudi na lenyewe akafanya nini akakusamehe kwa hiyo mwenyezimungu anasema wakana llahu aliman hakima vilevile Mwenyezi mwenyezimungu subhanahu wataala anasema ni hakima kwa sababu mwenyezimungu ndugu yangu muislam maana yake hakimu ni nini hakimu ni yule ambaye anaweka eh? mambo yote yanakuwa yani tunasema kwamba hakimu ni yule ambaye kwanza kama wanavyosema wana usuli kwamba hakimu ni yule ambaye anachokitaka yani ma yuriduhu yaqulu wa ma la yuriduhu la yaqulu kwamba anachokitaka anakisema kwamba hiki kifanywe unaona na kile ambacho hakitaki hana haja ya kufanya nini ya kukiamrisha wala kukisema hii ni sehemu ambayo tunasema kwamba mtu wa namna hii ni hakimu na hapa lakini ni mwenyezimungu subhanahu wataala ama vilevile tumezoea kwamba hakimu ni yule mtu ambaye ana busara yule mtu ambaye eh, katika jamii tunasema kwamba mtu ambaye ana busara eh, tunasema huyu ana hekima sasa mwenyezimungu Ta'ala naye anasema kwamba yeye ni hakiman maana yake mwenyezimungu siku zote anatumia busara hawezi kumwadhibu mtu ha leo hii kakosea hapo akamwadhibu kwa sababu yeye kafungua mlango wa toba na anataka watu watubie lau mwenyezimungu Ta'ala asingefungua mlango wa asinge toba basi kila ukifanya anakuadhibu kila ukifanya anakuadhibu unaona lakini kwa sababu yeye ni hakimu unaweza ukafanya mwenyezimungu kisha pale utakapo utakapoomba msamaha mwenyezimungu akafanya nini akakusame. na usipoomba msamaha basi hapo mwenyezimungu subhanahu wataala anafanya nini atakuadhibu kwa hiyo ndugu yangu muislamu huu ni mlango ambao mwenyezimungu ameweka kwetu kwa ajili yetu na sisi lazima tufaidike nao na nabwana mtu muhamad s ametuhimiza sana kwamba tutakapofanya madhambi basi tuhakikishe tunaomba toba kwa wa Ta'ala lakini kama nilivyosema kwamba yasiwe ni yale madhambi ya kurudia rudia kwa sababu kama ni madhambi ya kurudia rudia basi mwenyezi wa Ta'ala tutakuwa tunamfanyia tunamfanyia mchezo ambao ni wa kitoto na mwenyezimungu Ta'ala hafanyiwi mambo hayo ثم بمن سبحانه وتعالى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه وإلى هنا أقول لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مقلب القلوب